Jutenyo, mimi ni mkazi wa hapa. Vile tulivyokuwa tumesema awali, sisi tulikuwa kwa shimo, tulikuwa tukiendelea na kazi, lakini ajali ilitupata na wale tulikuwa tunafanya nao kazi wakapoteza maisha. Sisi wengine tukafanikiwa kutoka, na saa hizi tunashukuru Mungu, maana kwa sababu tuko hai. Watu waliokufa, marafiki zetu walikuwa 5, na wale walionusurika walikuwa 9, na watu walikuwa hospitalini. So ni hayo tu.